How? Edward Kiremi anagonga mshumari wa mwisho kwa boda boda. Your Excellency, our President, our coming President, tarehe nane mwezi wa nane. Mikono juu wale watachagua rais, Ruto, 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 Ruto. Mimi yu hapa, niko hapa leo, Your Excellency, nataka kutuma hii message kwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Muigai wa Kenyatta, asikubali tumutoe na aibu kupandisha petroli mpaka saa hii watu wa bodaboda hawawezi jiwekea mafuta. Tunataka kutuma hii message tuambie mheshimiwa rais Uhuru aheshimu. Nataka kupiga magoti hapa leo nikisema Uhuru muheshimu deputy president kwa sababu anaenda kuwa rais wetu, anaenda kuwa rais wetu. Tunaomba heshima haina nduka. Tafadhali wenzangu, mmewaisikia heshima kuna nduka ya heshima. Hata ukienda Hong Kong, China, haina nduka ya heshima. Hata ukienda wapi, hakuna heshima. Tafadhali tunamuomba heshimu deputy president, tunaenda kumchagua tarehe 9 mwezi wa 8 atakuwa rais wetu. Asanteni, Mungu awabariki sana. Tulisema sekta hiyo, sekta ya boda boda ama ni sekta ya siasa hiyo? Haya, kwa wakati huu tunaita mwakilishi wa matatu industry akifuatwa na Lawrence Karani. Mwakilishi wa matatu industry naye ni Mr. Ken Mutula. Ken who?